Wenda tu. Wenda. Wenda najua kufuka barabara wewe. Au utaweza acha nikusaidie. Hey. Si utagonga na gari. Ah, acha basi weka zako wewe. Wenda. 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 Wenda nikufukishe. Wenda. Wewe utagonga na gari. Nimekuona ukipita kwa hii njia kwa muda mrefu. Nimekutegea kwa muda mrefu sikupati. Lakini ungesema hii masaa yako, ninachoa masaa yako ya kupita hapa. Ndio maana nimekutegea. Nimekutegea. Ungesema kushinda ujifanye kipofu, ungesema. Basi nipatie namba yako. Wa!